Diamond pia nadhani juzi alipost kwenye Insta story yake kuwa ni muda anatamani kuwa na mtoto na vitu kama hivyo. Na mtu ambaye tunajua anatoka naye ni Zuchu. Unadhani ni wakati sahihi kwa Zuchu sasa kuwa na mtoto? Zuchu atajipoteza. Zuchu actually sio mdogo sana, lakini atajipoteza Zuchu sababu hajaweka mizizi ile ya kutosha kwenye game. Kwa hiyo akizaa it means atakaa almost mwaka mmoja, miaka miwili take care of kid. Kumtekea mtoto. Swala lile la kutekea mtoto, unajua mtoto anakukeep busy. Sisi tumekaa na wamama tunaona na wake zetu. Yaani wanawake anapokuwa na mtoto anakuwa yuko busy sana na mtoto kuliko kitu chochote kile. Kwa kile kitendo kitamfanya Zuchu ashindwe kuconcentrate, ashindwe kuupa mziki wake 100%. Itakuwa ni tatizo kwenye mziki wake. Kwa hiyo kwa sasa sidhani kama ni muda sahihi kuzaa kwa Zuchu. Unamwona Nandi?